akaingizwa ndani tena na mtoto. Kwa sel? Kwa sel. Na mtoto saizi yako miaka mingapi? Saizi ako na 4 years 5 months. Mkashikwa na mtoto mkawekwa ndani? Tukawekwa ndani. Wakati polisi alikuja mlitoka huko saa ngapi? Hatukutoka. Tulikaa hiyo Friday, hiyo sasa tumeamkia Saturday, Sunday, Monday ndio walitutoa. Kwangu mimi ilikuwa ni kama hata nianguke chini pale kotini. Wakati yule mtoto alikuwa analia kwa machungu mingi sana, akilia babu, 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 mam, mam. Sasa anavutwa kwa nguvu, akiwa ameshikilia nyanyake. Mimi nilihisi nikana kwamba nimekufa nusu. Ukaniona ninatoka machozi kama mtoto. Now, when Tobias Omondi was weeping outside the Milimani law courts, it was not because of being dissatisfied with the certain ruling. He says it's the tears and the cries of his grandchild that were piercing his heart, as the grandchild was being taken away by the father and the stepmother. Today we sit down with Mr. Omondi and his wife Lillian to understand how things got there. My name is Kingori Wangeshi. Asante sana Mama Lillian. Jitambulishe kwa watazamaji wetu, jina lako, unafanya kazi gani na kwa nini leo hatuko nyumbani kwako, tuko hapa? Mimi naitwa Lillian Eval na nimeolewa Migori. Nimeolewa na mzee anaitwa Tobias Omondi. Na niko hapa kwa ajili ya case ya mjukuu wangu. Niliachiwa na msichana wangu alipokufa. Ndio sababu niko hapa siku ya leo. Haya, turudishe mtazamaji, manake yeye pengine ameona tu pahali mlikuwa pale kotini kulikuwa na drama kidogo, na tutafika hapo. Tuanze mwanzo, safari yako na msichana wako. Safari yangu na msichana wangu, msichana wangu nilikuwa naishi naye hapa Umoja, akisomea Ngitweku. Akamaliza form 4 2018. 2019 tukawa naye, 2020 tukawa naye still, lakini hapa December tukaenda Ushagu Migori. Tukiwa naye kule 2021, kwa sababu 2021 tulishikia huko nyumbani after kwenda 2020. 2021 tukawa naye huko nyumbani mpaka February akaniambia, "Mom," kwa sababu alikuwa ni a join Moi University. Na ilikuwa ni mwezi wa 9, akaniambia kwa sababu sasa bado naenda Nairobi kidogo alafu narudi. Alafu alipokuwa akitoka, kumbe 2020 tukitoka huku alikuwa na mimba ya miezi miwili, lakini mimi nilikuwa sijui. Sasa hii ni 2021 mwezi wa 2. Ni kama mimba iko na miezi 4. Sasa akarudi tena Nairobi. Kurudi Nairobi, alirudi kwa dadake, alikuwa anaishi Imara daima. So aliporudi pale hakukaa haido. Tulianza kufanya biashara na yeye. Ikawa ananitumia machungwa, nauza huko Migori. Babake alikuwa Malindi. Na yeye babake Malindi alikuwa anamtumia maembe, anauza marikiti. So sistake ndio aliniambia, "Mom, naona hana kama ako na mimba." Nikamwambia hana shida, kama ako na mimba atasaa tu, haina shida. Akafika mwezi wa 7 tarehe 21st. Akazaa ule mtoto. Sistake ndiye alimpeleka Bakadhi. Na alipokuwa yapeleka Bakadhi, akaenda akajifungua kesho yake saa 6. Akajifungua msichana. Alipojifungua msichana wakamtoa. Akampeleka kwake, akamsimamia, na hii ilikuwa inaitwa kadi ya kliniki watu wanazaanga nazo. Linda mama. Linda mama. Sistake akamsimamia nayo, akamtoa hospitali, akampeleka kwake. Akakaa kwake 1 month. After kukaa kwake 1 month, sistangu mdogo akakuja akamchukua akaenda naye nyumbani kwake. Akakaa naye pia 1 month. Katika hiyo process akaanza kuwa kifua kinabana, pumui vizuri. Sasa wakaamka siku moja akanipigia, mimi nilimpigia simu asubuhi. Nikamuuliza, "Mmeamkaje huko?"
Kaniambia mama, tumeamka lakini nasikia kifua kinabana, kina uchungu. Nikamuuliza una antibiotic hapo? Kaniambia sina mama. Nikamrushia pesa. Kamwambia nenda hiyo hospitali iko hapo karibu, uende hospitali. Sistangu akakuja kutoka kazini akamchukua. Akimpeleka hospitali anamwambia auntie, nasikia kama sitarudi. Na kama sitarudi, huyo mtoto wangu mamangu akikuja. Sorry. Pole. Pole mama. Tuchukue tupumzike kidogo ndio tuendelee. Akamwambia mamangu akikuja umpe huyo mtoto wangu na umwambie mtu asiwahi kuja kuclaim kama tulizaa na yeye. Sasa mimi sistangu akanipigia simu akaniambia ana amelazwa hospitali, wewe kuja. Nikarauka asubuhi, nikaenda mpaka Kisii, nikapata gari. Kupata gari Kisii, nikakuja, nikifika Narok, nikaambiwa amekufa. Nikamwambia ni sawa. Nilipigwa na msichana wangu alikuwa Mombasa kwa sababu sistangu hakuweza kuniambia. Yule alikuwa hapa Nairobi, alikuwa anakaa na yeye, alikuwa amesharauka saa 11 kwenda huko. So yeye hakuweza kuniambia, waliambia huyo sister yake ako Mombasa, akamwambia ana ameshaenda. Sasa yeye hakuniambia huyo uko Mombasa, ndiye aliniambia mama, tunasikia ana yuko amekufa. Kamwambia ni sawa. Nikakuja nikafika kitu saa 3 usiku. Nikakuta shemeji yangu ananigojea na gari, akanipeleka kwake. Aliponipeleka tukaamka saa 12 tukaenda mochari. Nikakuta kweli amekufa. Tukakilea balance ya hospitali na mochari tukiwa mimi na mamangu na sistangu yule ananifuata. Alafu tukachukua ambulance. Tukalipia, tulilipa 45,000. Nikampeleka mpaka Awendo huko Migori. Nikampeleka mochari inaitwa Rapcom. Alafu akakaa hapo for 1 week. Alafu tukamzika. Ambapo watu walinisaidia kwa kumzika ilikuwa ni my cousins, ndio waliweka wall ya WhatsApp, wakatoa pesa almost zilikuwa 150, tukalipa mochari, tukafanya kila kitu, tukamzika. Mtoto aliyoachwa wakati huo alikuwa na umri gani? Mtoto niliachwa akiwa na 2 months old. Ndio niliachwa huyo mtoto akiwa infant, akiwa kadogo kabisa kwa sababu kana mwili mwembamba. Kalikuwa hata akakai kama katoto ka 2 months kwa sababu kalikuwa kamwili kembamba kadogo kabisa. Sasa nilipoenda huko sasa kila kitu yote nikasimamisha, biashara kila kitu. Ikawa sasa nafanya kwenda mzigo na haikuji vile navyostahili kwa sababu wakati mwingine kama uyuko sokoni ukiwa supply mzigo na uyuko hapo karibu wengine wakulipi. So ikawa sifanyi vile navyostahili. Sasa tukiendelea hivi ule msichana wangu mkubwa alikuwa anafanya Mombasa. Akaacha kazi ili akuja nisaidie tulee mtoto. Sasa akaja nikaanza kumwacha hapo na mtoto, nikaanzisha sasa biashara zangu huko kama kawaida sasa. Kwa sababu asubuhi namwacha na mtoto na ninaenda wapi? Naenda sokoni. Kwa sababu mzee hawezi kuachua mtoto na usiku hawezi kuachua peke yake upande wa kumpikia nini, lakini wote wawili wakawa wako pale wanasaidiana sasa. Kwa sababu saa zile kalikuwa kanalia kwa sababu analia, namshika nashindwa, nampa mzee anamshika mpaka anamwachanisha naye hapo, hata sijui analala saa ngapi usiku. Aya, sasa tukakaa hivyo, nikaanzisha nini zangu, nikawa na mwajiria maziwa kwa sababu tuko boda ya Transmara ambapo ni Narok na Migori, tuko hapo kwa boda. So saidi ni wa Masai, saidi ni mix of tribe. Kwa sababu kuna Wakuria, kuna Wanjaluo, kuna Mbaluya saidi ya juu.
Sasa huku Naroko nikamwanjilia maziwa. Sasa nikawa Masai kila siku ananiletea maziwa, nampikia, namchemshia maziwa, nampa. Aya akagrow kufikisha kama 4 months, nikaanza kununua vitu vingi nikimchanganyishia kwa ile unga. Anakunywa ndio apate nguvu na akue nini. Hivyo mtoto akakua, akaja akafikisha miaka 2, 3 na miezi 8 tukakuja huko. Tulikuwa tumetokea na Mombasa. Tukakuja hapa Nairobi. Kuja hapa Nairobi kama maembe ya Ukambani imeanza. Sasa mimi nikasema siendi nyumbani saa hizi. Wacha tu step hapa kidogo tuuze hizi maembe za Ukambani. Hapa Marikiti. Sasa tukaanza nini hapo. Sasa ndio niliona kijana amenistaki. Ndio akakuja. Mwaka gani huo? 2025. Mwezi wa 3. Ndio niliona sasa amekuja. Kijana yupi? Huyu anajiita ndio babake mtoto. Akakuja sasa mwezi wa 3, nilipokuja sasa nikakaa hapa kidogo, nikawa sija kuja nini, nikawa mtoto sasa nimemwacha na msichana wangu Imara. Kisa na maana kwa sababu alikuwa yuko karibu na afanyi kazi na watoto wake rika ya huyu, kwa sababu wakati ule mamake alikufa alikuwa anamnyonyesha. Huyo msichana wangu alikuwa na mtoto wa mwaka 1. So alikuwa anawanyonyesha pamoja. Hata wakati ule mamake alizaa akiwa pale Bakadhi, ikawa anashindwa na kupumua. Mtoto akatolewa kwake, wakapewa. Alipewa akaenda na yeye kwake akaanza kumnyonyesha. So ikawa namwacha na yeye nikienda kazini. Katika hiyo process ya kumwacha na yeye ndio niliona siku moja ikakuja hiyo mwezi wa 3 nikaletewa barua kutoka kwa watoto. Nikikuja nikaona msichana wangu ananiambia Collins amekuja hapa, amenipa hizi mabarua ni za nini? Kufungua. Amenistaki kwa watoto. Anataka mtoto wake. Nikamwambia ni sawa. Amesema kesho saa 4. Mimi nikarauka kwanza niende job. Nikaenda, ikifika saa 3:30 nikaanza kufunga. Nikifunganisha kazi nikasikia simu inalia. Wakaniambia amekuja na askari, ametuchukua, ametupeleka huko kwa watoto. Mimi nikafunganisha, nikaenda mpaka kwa watoto. Nilipofika nikaambiwa tungoje huyo mtu wa ofisa wa kwa watoto. Akakuja. Alipokuja akatuweka chini. Kutuweka chini akatuuliza, akaniuliza ni wewe Lilian? Nikamwambia umeletwa hapa. Nikamuuliza nimeletwa hapa kwa nini? Baba mtoto anataka mtoto. Nikamuuliza baba mtoto anataka mtoto? Baba mtoto anataka mtoto wake. Nikamwambia mtoto wa miaka 3 na miezi 8. Sasa hii siwezi kumpeana mpaka akue na 18 years. Akaniambia, akanyamaza, akachukua simu, akapigia mtu mwingine. Akamuuliza hapa kuna kesi imekuja, na vile imekuja kijana alizaa na msichana na akaacha huyo mtoto. Saa hii after 3 years na miezi 8 ndio amejitokezea. Tufanyaje? Sijui huyo mtu alimjibuaje. Akaniambia njoo twende. Tukaenda huko kwa mapolisi. Tulipoenda huko kwa mapolisi, polisi mmoja anaitwa Joki, mwanamke, akamuita yule mtoto. Akamwambia Collins hebu keti hapo. Akaketi. Akamwambia muite huyo mtoto huko, mchukue huyo mtoto umpakate. Akamchukua akampakata. Akasema huyu mtoto anaweza kuzoea haraka sana. Sasa akaniambia ule wa kwa watoto, akasema unajua nini Lilian, kila Friday huo ukileta huyu mtoto hapa. Nikamwambia ni sawa, kuna shida. Yule anamwachanga na yeye au akimleta anakaa hapa kutoka saa 5 mpaka saa 10. Sawa. Mimi tukasikizana, hakuna mahali waliniandikia chochote, hakuna chochote, karatasi yoyote walinipa. Mimi nikatoka. Sasa huyu Collins na bibi yake na mtoto wake wakajifanya kama wanaenda, wakarudi tena. Tulipojadiliana hivi, sasa sote sisi tukaambiwa ni sawa tutoke. Tulipotoka wao wakafika kwa barabara hivi, sisi tukatoka hivi, wao wakarudi tena. Sasa waliporudi tena, sijui waliongea nini kwa sababu tumesikizana hiyo Friday na ilikuwa siku ya Tuesday.
Wednesday ikifika jioni saa 10 nikaona code orders nimetumiwa kwa WhatsApp. Nikasema hizi vitu ni nini hizi, siku nyingi hivi. Nikaenda kwa vijana wengine tulikuwa tunasoma nao wa court clerk. Nikamuuliza Mdhoka, hizi ni nini nimeletewa hapa? Kuna vitu zimeletewa hapa na sizielewi. Akaniambia ni forwardie nizione. Nikamwambia hata kijana mwingine anaitwa Mutika wa kwetu anafanya na nini, anafanya na huko kwa watoto. Akaniambia nimforwardie, nikawaforwardia zote. Nilipowaforwardia zote wakaniambia nikustakiwa, umestakiwa. Umeshtakiwa kwa nini? Milimani High Court. Kuhusu mtoto. Sasa akaniambia Mdhoka, akaniambia nenda kwa cyber utoeshe hizo makaratasi zote na usiweke vizuri, mbanjiwe vizuri, usiweke vizuri. Nikaenda kwa cyber nikazitoanisha zote. Ilikuwa zimeandikwa twende kotini Milimani, koti ya watoto Milimani tarehe 10 mwezi wa 4. Sasa tukakaa. Nikauliza Mutika na vipi? Akaniambia huyo Mutika anafanya kwa FIDA. Akaniambia niende kwa FIDA ni wapelekea hizo makaratasi. Nikaenda kwa FIDA nikawapelekea hizo makaratasi. FIDA wakaniambia wao wanga wana lawyer. Lakini kuna lawyer za serikali. Na kama naweza ku afford pia kwa na private lawyer ni sawa. Nikarudi tena nikakuja tukangojea mwezi wa 4. Mwezi wa 4 ulipofika tarehe 10 nikaapia kotini. Kwa pia kotini nikakuta hii koti waliregesha ile kesi nyuma. Na hawakutusafu na makaratasi na hawakutuambia wamekesi mara 3. Na sasa hii ya 3 walikuwa wameambiwa wakidai wapewe mtoto, custody ya mtoto. Wakaambiwa hakuna evidence ya kutosha. Sasa tulipoenda tukakuta wameambiwa hiyo kesi ilikuwa imekesiwa tarehe 9 na sisi tulikuwa tumeambiwa tarehe 10. Sasa tukaenda. Sasa nikaona hii kitu sitaweza peke yangu. Wacha sasa nitafute lawyer. Nikatafuta lawyer. Lawyer akaenda akaangalia akaniambia hii case ni tena mwezi wa 5. Mwezi wa 5 tukaapia kotini tarehe 25th. Hiyo ni 2025. Tulipoafia kotini mwezi wa 5 nikasomewa mashtaka ile nilistakiwa kwa ajili yake, ambapo hizo mashtaka ilikuwa yote ni uongo. Kwa sababu huyu kijana hakuna mahali walioana na msichana wangu. Kwa sababu ukioana na msichana wa mtu, si unaendanga kwao pia kukuona, wazazi wake wanakujua na mnasema mmeoana for 3 years. Wewe huko unamjua? Sikuwa namjua kabisa. Hukuwahi kupatana naye? Sijawahi patana na yeye. Sijawahi muona. Mara ya kwanza kupatana na yeye ilikuwa? Mara ya kwanza kupatana naye ni wakati ule msichana wangu alikufa kwa matanga. Sasa vile watu wa Nairobi walipewa nafasi ya kuongea kwa sababu si tulikuwa tunafanya na yeye marikiti. So watu wa marikiti walikuja ni sani nzima. So walipokuja sasa wakapewa nafasi ya kuongea. Sasa vile walipewa nafasi ya kuongea ndio kila mtu akajifanyia introduction vile walikuwa naishi na nini. Mara ya mwisho ndio vijana wawili wakainuka. Walipoinuka wakasimama. Wakasema huyu alikuwa ndio anasema alisahau mtoto wake kuongea. Sijui ni kazi yake ama ni brother yake ndiye aliongea. Akasema Collins ndiye alikuwa anakaa na Ana hata kama amekufa, hajakufa kwa sababu ameacha na mwingine mdogo. Akajiintroduce sasa kumaliza kuintroduce, father-in-law wangu akasimama akawaambia hakuna kitu kinaitangwa hivyo. Huwezi kuchukua msichana wa mtu uende ukamutie mimba kule alafu baadaye unakuja kusimama mbele za watu na hakuna watu wanakujua huku nyumbani unaanza kujiita wewe ndio ulikuwa bwanake. Akawaambia hivyo. Hiyo ni illegal. Hakuna kitu kinaitangwa hivyo. Wacheni mambo ya aibu ndogo hapa watu wa Ugenya. Father-in-law wangu akasema hivyo. So hapo ndio my first time kumuona kwa mazishi. Na alipotoka hapo
mpaka hii wakati sasa ananipeleka kotini. Ndio namuona tena after mtoto kumlea, kungangana naye, amekuwa kasichana kazuri, kana afya nzuri, na hata uwezi kudhania kama akakunyonya. Kako smart sana, kachapu sana. Ndio sasa wamekuja. Sasa anamdai by force by fire. Na mambo ya uongo mingi sana. Kwa sababu ile kustakiwa na vile mambo wanaongea, mpaka wanasema mtoto aendi shule, mpaka yani mambo ya uongo kila kukichao wana create uongo. Hata juzi vile walikuja kunichukua kule nyumbani. Na mapolisi wanakuja Migori. Ukachukuliwa na polisi. Na polisi na wao. Wanasema na wakaja kuandikisha kwa kituo vile walinileta. Wanasema wametandikwa huko na vijana sana, na hakuna kijana aliwagusa kwa sababu alikuwa na mapolisi. Hakuna kijana hivi. Walikuja saa 11 kwangu, wakafuka gate. Alafu wakakuja wakafungua gate. Wakaingia, wakagonga mlango. Wakaingia mpaka kwa mlango, wakaingia. Sasa saa 11 huyu mzee ndiye alisikia akatoka. Ilikuwa asubuhi ama jioni? Asubuhi. Ya saa 11 hivi kielekea saa 12. Walikuta gate kule imefungwa. Wakasijui vile waliingia, lakini walifungua gate. Baadaye wakakuja mpaka kwa mlango huu wa mbele hivi, wakagonga mlango. Sasa kugonga mlango, mzee ndiye akainuka. Akaenda kwa mlango, akauliza nyinyi ni nani? Nitawajuaje? Usimujitambulishe. Ndio sijui walimwambiaje. Sasa nao hao vijana sasa wakawa wameachwa kwa barabara, wakiwa na bibi yake na huyo kijana wa kwanza walikuja na yeye kwa matanga, na huyo Collins. Walipokuja na polisi walikuwa wanataka nini ama nini kiliendelea? Walikuja kwa sababu mimi nilikuwa hapo nimelala. Wakaja, sijui walimwambia mzee wanataka nini. Ndio baadaye mzee ananiambia nikuje twende kwa chifu chini. Tulipokuwa tunaenda kwa chifu, wakaniambia hawezi kwenda bila mtoto. Tulipofika kule kwa chifu, yule askari akatuweka chini. Akasema hapa kuna barua imekuja ya warrant of arrest. Na imetoka katika magistrate. Na sasa mtu anataka kushikwa ni huyu mama. Na amue mambo mawili. Aachilie mtoto aende, asitashikwa. Na kama hata achilia mtoto aende, atashikwa, awekwe ndani na mtoto aende hivyo. Wakaniambia hivyo. Akaniuliza unaamua nini? Mimi sikumjibu, nilinyamaza. Sikumjibu chochote kwa sababu ni kitu kigumu. Wajua huyu mtoto ni msichana wangu sasa. Kwa sababu ninaona msichana wangu hapo, na kutoka akiwa mchanga vile nimemlea kama vile nimewalea hao wengine. Ni kama nini, kwa sababu hata usiku huwezi kumnyonyesha, lakini unachukua ile chupa ya maziwa mpakata vizuri hivi, unaanza kumpa hivi asikie kama ni matiti ananyonya, ndio anyonya alale. Ni wakati gani ulishikwa? Nilishikwa on Friday. Last Friday? Alafu Friday sasa waliponishika huko, wakaniweka mahali tukiwa na mtoto still. Kwa cell? Kwa cell, kwa sababu walichukua ule mtoto wakampa huyu kijana. Akapiga duru nyingine, akilia sana, namtaka mamu mimi, namtaka mamu. Sasa huyu polisi akamchukua na mimi tukaenda wakatufungia hapo. Tukakaa hapo kutoka asubuhi mpaka saa 1 za usiku. Akaniambia nje, andaeni tunaenda sasa. Wakakuja akatuweka kwa personal car. Huyo polisi ndiye alikuwa na drive, alafu huyo alikuwa huyo kijana na ndugu yake na bibi yake na mtoto wao. Wakaniweka hapo na huyo mtoto wangu sasa. Sasa hizo mko Migori? Tuko Wea ni Masai, ambapo ni Awendo. Wea ni Masai, iko Uriri constituency. Mlipelekwa wapi? Sasa walikuja tukakuja wakanipeleka police station inaitwa Villa. Ambapo ni Imara Daima. Mlitoka Migori mkakuja Nairobi? On Friday. Saa 1 tukafika saa 10. Imara Daima. Usiku? Villa station. Tulipofika sasa, wao wakashuka. Wakaenda kwa polisi mmoja akasema hakuna kesi kama hii, tulisikia na kuja hapa. Yeye akahepa huyo polisi. Ndio wakaita ule madam wa kitambo, huyo polisi anaitwa wa kike, anaitwa Joki. Akasema anajua sijui nini. Sasa wakaambiwa mngoje.
Sasa katika process tukawa hapo bado kwa gari. Sasa alipokuja ndio tukaandikiwa, tukaingizwa ndani tena na mtoto. Kwa sel. Kwa sel. Na mtoto saizi yako miaka mingapi? Saizi yako na 4 years 5 months. Mkashikwa na mtoto mkawekwa ndani? Tukawekwa ndani. Wakati polisi alikuja mlitoka huko saa ngapi? Hatukutoka. Tulikaa hiyo Friday, hiyo sasa tumeamkia Saturday, Sunday, Monday ndio walitutoa. Wakatupeleka Milimani koti. Tulipofika Milimani hatukupelekwa kwa koti straight. Tulienda tena tukawekwa seli tena na mtoto. Sasa tukaambiwa tukae hapo, tukakaa, na kulikuwa na maji hapo, tulikuwa tunapita hapo hivi kwa maji. Sasa tukawekwa hapo kwa mtoto na mtoto. Tulipowekwa hapo na mtoto, tukaja polisi mwingine akasema, nani Lilian? Nikasema mimi. Njoo twende kotini. Akatutoa tena na mtoto, tukaenda tukakuta Collins ndugu yake, bibi ya ndugu yake na mama wa kuzaa bibi yake wako pale. Wameshafika, wako pale. Sasa vile tuliwapata pale, mzee alikuwa yeye yuko pale na bibi ya loya wetu. Alafu ndio kazini yangu mwingine naye akakuja, anafanya kazi na huko Milimani. Akakuja na dadangu akakuja. Basi tukawa hivyo. Sasa ndio magistrate akaanza sasa. Sasa tunazungumzia kuhusu Monday ambayo tuliona clip ya hiyo drama kotini. Kwa hivi sasa mtoto yuko wapi? Sasa mtoto walimchukua, magistrate alisema mtoto apewe babake, na ile hali ya kupewa babake hawajui. Ule mtoto alikuwa analia kwa sababu hawajui hao watu ni stranger kwao, kwa sababu alikuwa analia akisema, namtaka mama, namtaka babu, mimi siendi na nyinyi, mnanipeleka wapi? Anarusha miguu, anarusha, lakini hakukuwa na huruma, walimpepa by force. Mpaka wanafika mahali wengine wanamwachilia, anaanguka chini. Anajua wewe ndio mamake? Ananitanga mama, anajua mimi ndio mamake. Hakuna ripoti ya watoto iliangaliwa? Ripoti ya children officer? Wajua, mimi sumesikia kutoka kwa children's officer, sikuketi na wao tena. From the word go, vile waliniandikia barua, wakaniambia niende huko. Na nikaenda, wakaniambia baba mtoto anataka mtoto. Na wakaniambia, akauliza na simu kuhusu hii case imeletwa hapa iko hivi na hivi. Kutoka hiyo siku, na wakaniambia tuwe tukileta mtoto kila Friday. Hakuna chochote niliongea na huyo ofisa. Sasa walienda wakajaza kivyao. Huyo mtu wa ofisa wa children's alienda kujaza vitu vyake, kwa sababu hakuna siku nyingine mimi nimewahi kuketi na yeye. Alienda kujaza vitu vyake kwa sababu vile tuliongea na yeye niwe nikipeleka mtoto kila Friday. Na tuka agree. Na after one day nikaona court orders. Sasa si nikumaanisha wamenistaki, sasa hakuna haja ya kwenda kule kwa watoto tena. Sasa sikuweza kwenda kule tena, na tukuketi na wao tena. Sasa vitu nilisikia kule kotini sinasomwa hii mara ya mwisho ati according to nini ya watoto. Kule kwa watoto ati wamesema sijui nini, kuna vitu walisoma pale lakini zilikuwa ni za uongo, kwa sababu huyo ofisa wa watoto aliandika vitu za uongo, kwa sababu hakuna siku nyingine nimewahi kuketi na yeye. Ni hiyo siku moja tu tuliketi na yeye, vile walikuwa wameniita pale, na hakuna siku nyingine. Na ile tuliketi naye pale aliniuliza kuhusu mtoto babake anamtaka, na mimi nikamwambia siwezi kupeana mtoto wa miaka 3 na miezi 8 akiwa hajafikisha 18 years. Na nikamuuliza tena, nitajuaje kama ni wa huyu kijana na mamake hakuniambia? Akasema DNA itaenda kufanywa. Akasema hivyo. DNA tulifanya. Na pia waliniumiza kwa sababu mimi sikuwa nalalamika kuhusu mtoto. Unaona, tulipoenda kotini pia wanalilai kwa huyu kijana, wanasema DNA tunastahili kutoa zote nusu nusu. Na nikatoa pesa tu nusu, na yeye akatoa nusu, ikatoka ni yake. Mtoto ni wake. Although ili delay for 2 months, ambapo DNA inastahili kutoka for 3 weeks. Ilikaa 2 months. Hebu nipe experience yako yenye ulikuwa pale kwa cell hizo siku.
pale kwa seli kuna mateso pia. Kwa sababu umbu uko pale hivi, kula mkuli poa, na sasa hiyo uko na mtoto, kuna shida. Sasa hivi wewe ungetaka nini? Ungetaka nini ifanyike? Mimi nataka niregeshwe mtoto. Mtoto niendelee, kwa sababu saa hii for those 2 days ni kama 3 days. Sijui saa hii anaendeleaje, kwa sababu alienda akilia, alienda akipiga duru kabisa. Sijui alipofika mbele alimfinya ama akamtolea ukali, sijui ni nini iliendelea mpaka saa hii, kwa sababu sijamuona. Kitu cha pili, huyu kijana ni stranger kwangu. Kwa nini? Sijui anaishi wapi. Sijui familia yake, hata mtu mmoja naweza kumwendea nikamuuliza pale anaishi, na sina contract za mtu wa kwao hata mmoja. Sina. Kabla twende hewani ulikuwa umenieleza kuhusu threats. Threats. December alifanya hivi. Hii wakati tulirudi kotini, na koti tulikuwa turudi physically. Walisema hii case ikesiwe katika internet, katika mitandao. So vile sasa nilikuwa mimi lawyer ndiye ana case, hata kama si huko, wakati mwingine ananitumia clip, tunaangalia vile inaendelea. So that day ilikuwa on Tuesday. Mimi sikuwa December. Sasa mimi sikuwa available, nilikuwa nimeenda Meru kuleta maembe. Na katule ilikuwa naenda Meru, nikasema huyu mtoto sitamwacha hapa kwa sababu ni holiday na wamefunga shule. Wacha nimpelekee babu yake nyumbani, na ule msichana wangu wakae na yeye kule, nisiwe nikihangaika na nini wakati ule nafanya biashara kwa sasa, kwa sababu naenda shambani na ni holiday. Nikamchukua nikaenda, kwa sababu siendi na nirudi kwa siku hiyo hiyo. Nikampelekea babu yake na nini, kwa sababu wanajuana. Mimi nikarudi nikaenda Meru. Kwenda Meru nikiwa kule, kumbe case hapa vile wameenda waka case, wamesema mtoto kwa sababu ni holiday apeo for 10 days. Wakaenda kotini, wakasema mtoto sasa katika 10 days, ilikuwa Tuesday, Wednesday nimpeleke kotini, niende niwape. Sikuweza kwenda kwa sababu sikuweko. Kwa sababu lawyer hiyo siku walinipigia ilikuwa jioni kabisa, kwa sababu kule Meru hakuna network vizuri. So on Wednesday, Thursday nikasikia hao sasa wameanza kunipigia simu. Wewe tutachukua barua ya kuarrest sijui nini, ule wa kwa watoto ndiye anaongea sasa, ule ofisa wa kwa watoto. Nikamwambia wacha kunithreaten kwa sababu hakuna criminal nimefanya. Mtoto nimekwambia yuko nyumbani, mnaweza kwenda kumchukua tu huko nyumbani. Kama ni kumchukua for those 10 days na mregeshe, kwa sababu mimi sasa niko mbali, na nikazima simu. Wajua sasa nikikuja nikifika Nairobi hiyo Friday, sasa nimetoka kule Thursday usiku, nikafika huku ukikucha, tuseme ni Friday. Sasa wamekuja wakaenda pale, kijana wangu anafanya kazi, wakaanza kumthreaten. Wanakuja tena wanataka mimi wachukue mtoto, wanakuja wanathreaten hawa huku. Mimi sikuweko, hawakujua kama nimekuja. Sasa ikawa sina amani, ni mimi natafutwa. Ile maembe yote gari nzima nilikuja nayo, niliacha hapo, marikiti yote ikaoza. Gari nzima ya almost 100,000 niliacha hapo, ikaozea hapo. Jirani ndio aliuza 9,000 peke yake, wakanitumia. Hao wanauza avocado hivi, wakanitumia. So nikaona sasa vile amenini, akashika huyo kijana wangu, wakamwambia atoe mtoto. Kijana wangu msichana rafiki yake akamuuliza huyo askari, kwani Victor anajua uchungu wa kuzaa? Kwa sababu ni kijana mdogo wa 20 years. Anamuuliza, Victor anajua uchungu wa kuzaa, mnamuuliza kuhusu mtoto? Kwani yeye si mwende muulize baba yule alikuzalia huyo msichana alizaa huyo mtoto, ama mamake? Mnaingiza Victor ndani kwa nini? Kwani Victor yeye anajua kuhusu kuzaa, ama Victor ana mtoto? Sasa ndio sasa wakaanza kututhreaten hivi. Mimi nikaona hapa sitaweza,
Nikaenda nyumbani, nikafuata mtoto huko nyumbani, na nilipoenda huko nikaanzisha biashara zangu za maembe bado. Hiyo Monday wakati mtoto ilisemekana aende na babake, alireact aje mtoto? Mtoto alianza kupiga duru, akimwambia mimi siendi na nyinyi, mimi siendi na kutaka mamu. Ananishika kwa shingo na ananishikilia kwa nguvu, inakuwa hawezi kutoka. Sasa mimi nikafanya kusimama hivi, si ulete mtoto. Ninamwambia si mtoto ndio huu, mchukue. Mtoto ananishika kwa shingo kwa nguvu, anakatalia. Sasa magistrate alipoamua tu mtoto apewe, hakuketi pale hata dakika moja, alisema hivi na akatoka mara moja. Alipotoka mara moja, sasa tukabaki pale sisi na huyu mwingine anakaanga hapa chini ya magistrate. Hapa chini hivi wakaanza kuongea na lawyer wa huyu kijana. Lawyer anamwambia si mwende mchukue mtoto na mpepewa na koti. Haya, wakakaa hivi kwa sababu mtoto anarusha miguu nini. Tukakaa hapo, polisi wakakuja. Walipokuja akasema simtoke, peana mtoto. Nikamwambia mimi nimewakataa, sasa ndio huyu. Mtoto akanishikilia kwa nguvu, mamu sikuachi, mamu tunaenda na wewe, mamu sikuachi, babu. Analia kwa nguvu. Tukaenda, askari wakanisukuma, mtoto ananishikilia kweli kweli. Anibebe mamu, uniachi. Nikambeba. Tulipofika pale kwa lift sasa, huyu kijana akaambia huyu askari niende niwekwe cell, waende kwanza. Uliwekwa cell? Niliwekwa. Sasa wakachukua yule bibi ya ule kijana, sasa wote sasa wameshindwa na huyu mtoto vile anapiga duru kwa nguvu. Ule bibi yake akakuja hivi, Juliana, akanishikilia kwa nguvu, akanivuruta mkono huyo bibi yake hivi, mwachilie. Kwa nguvu akanisukuma kweli. Alinisukuma kweli mpaka nikakongeka hapa hivi. Ala. Alinisukuma kweli. Akanisukuma, mwachilie. Alafu akamchukua kwa nguvu. Kufika kwa stairs akamwachilia. Akaanguka. Akachukuliwa na mwanaume mwingine. Sasa na mimi sasa nikawekwa kwa lift, nikapelekwa seli. Nikawekwa seli, mtoto nasikia alilia mpaka watu wa media hapo chini wanauliza kwa kuna nini. Sasa nao mimi sasa nimeshawekwa seli. Sasa wao wanaenda mbio. Ndio sasa lawyer na mzee ndio akashuka. Sasa vile watu wa media walikuwa wanauliza nini, ndio akaanza kueleza ni nini. Hao walikuwa wanaenda mpaka barabarani. Nao kijana wangu anakuja, wakikuja akasikia sauti ya Eliana. Akasema huyo si ni Eliana, akaponyoka anakimbia. Sister ule rafiki yake anamuuliza, Victor, yule si ni Eliana, situfuke barabarani. Akaangalia vile analia akikimbia. Haya, huyu babake akaja akamshika, alikuwa nyuma. Kwa sababu ameponyoka na narudi tena kwa mamake huko nyuma sasa. Wako wameshatoka kotini kule karibu na barabara sasa. Ndio aliponyokea narudi tena na akiitana mama. Watu wakawa wamejaa wanauliza mbona mtoto anaitana? Kwani mamake yuko wapi? Huyu vijana wengine anasema si walimuiba huyu mtoto. Victor naye akawa amefika, huyo kijana wangu akasema acha kuongea uongo wewe. Unaongea aliibiwa na nani? Aliibiwa na nani? Na huyu mtoto ni wa sister yangu. Sasa akanyamaza huyo kijana. Akawa analia. Sasa wakaenda na yeye hivyo. Ungetaka arudi? Kwa sababu bado ni mdogo na bado anja wasoea hivi. Na mimi nilikuwa nimemwambia huyu mtoto hakuna mtu anamkataza kumwasesi. Hata kama tuko nyumbani, hizi pesa zote anatumia na koti na nini. Si anastahili kuwa anatusaidia nazo huyo mtoto asaidike. Badala ya kunini na mambo ya shule na nini anamgaramikia. Hakuna chochote. Hata saa zile nilipewa assess niwe nikimleta hapa Greenspan. Tunakuja na fare yetu sinatoka kazini huko. Nakuja saa 5 hiyo. Anatununulia kama ni Joyce nini snacks hivi, tunakula nini watoto wanacheza. Na kutoka hapo hata vile mtu anampanga mtu 1,000 ni ama 2,000 ya hiyo wiki, mtoto si anakulanga, si anaenda shule, hakuna chochote alifanipa. Sasa mtazamaji anajiuliza mbona wamechukua mtoto, yani wako na haja sana na mtoto?
ndio anajua ajenda ile wako nayo na mtoto, kwa sababu mtu anakuanga na interest na mtoto yule amemtoa kutoka chini. Unaona kama huyu mtoto sasa, huwa bibi yake sasa, vile wamekuwa na yeye kutoka utotoni, anaweza kuwa na interest na huyo mtoto kwa sababu ni yeye anamlea nini. Sasa huyu mtoto anja mulea kutoka utotoni. Anja nini? Hii interest anajifanya ako nayo, ana interest yoyote, ni kama akaona nia yake. Kwa sababu gani nasema hivyo? Angekuwa na interest na mtoto, hata angekuwa anatutumia kitu. Na angeanza kuonyesha interest wakati ule alipewa azesi ya mtoto. Tumlete Greenspan mwezi wa 10, mwezi wa 9. Angeonyesha interest kwa sababu gani? Ingekuwa hata tukiachana na yeye, anajua huyu mtoto ukula. Huyu mtoto anaenda shule na kila shule akienda alikuwa anamnunulia snacks. Unaona? Na namunilipia pesa za uji. Na kwa sababu alikuwa anasomea shule inaitwa St. Alois Embakasi. Na hiyo shule tulikuwa tunalipa 14,500. Unaona? Angeonyesha interest, hakuonyesha interest isipokuwa third term sasa. Si alikuwa ako baby class that time. Third term ndio tulipokuwa katika court, nikachukua ile makaratasi sasa third term. Nikampelekea school fees. Hiyo ndio alilipa peke yake. Third term. Na tuliposhika January hakuna chochote amefanya, hakuna. Na kutoka utotoni pia hata nguo ya mtoto, hata chochote, hata kiatu, hakuna chochote. Sasa ni interest gani anaweza kuwa na huyo mtoto kweli? Sasa angalia kutoka the other side. Na wewe unapigania mtoto kwa nini? Mimi nampigania huyu mtoto kwa sababu ni kama huyu msichana wangu. Naona nikiona huyu mtoto naona huyu msichana wangu. Unanipata? Ndio sababu naona ule mtoto wangu anja kufa. Bado she is alive. Okay. Sasa hapa unahitaji support ya kisheria na sheria ya watoto ama rights za watoto. Na ushikwe mkono na watu ambao wanaelewa hayo mambo. Uko tayari ama uko na uhuru wa kupeana nambari yako ya simu? Niko tayari nisaidike. Endelea. Niko tayari nisaidike kwa sababu namtaka huyu mjukuu wangu akuje tena nikuwe na yeye ndio apate pia kujielewa, kwa sababu sahi hata afanywe nini hata aweza kujiexplain, hata akithreateniwa aje hata afanywe nini, kwa sababu mtoto akiwa mdogo sahi ukimthreaten na mwambie ukija kusema hivi nitakufanya, mtoto uanga aweza akasema, atakuwa anafinyilika na anaanza kukua na roho nyingine ambao si safi, anaanza kuwa na roho nyingine ndani yake ya kuumia. Na sasa ni mdogo na hawezi kujiexplain. Nambari ya simu. Nambari ya simu yangu ile natumia sasa ni 0723 686 997. Namba ya pili ni 078 99 16 90. Okay. Asante sana mam kwa wakati wako na pole kwa yale ambayo umepitia hadi kwa sel na mtoto, na tunatumai kwamba utapata usaidizi ama mwelekeo ambao utaridhisha wewe, mtoto na ile familia nyingine. Asante. Mimi kwa majina naitwa Tobias Umondi Nyaswa. Natoka Migori County katika village inaitwa Oyani Masai. Hapo ndipo nakaa na ndio nafanya shughuli zangu za kilimo cha miwa. Bwana Tobias, uhusiano wako na huyu mtoto ni gani? Umekuwa namna gani kwa hiyo miaka 4? Huyu mtoto ni mjukuu wangu ambaye mamake ni msichana wangu. Na mamake alimzaa baadaye akafa na akamwacha na miezi 2. Sasa huyu mtoto tangu awachwe na hiyo miezi 2 ni mimi ndio nimekuwa kama mlezi pale tukiwa na huyu mamake, nyanyake. Na tumehangaika na huyu mtoto kweli kweli. Kwa sababu baada ya mamake kumwacha, wenye walimweka mimba, wanaojiita babake mtoto, wao walipotea. Hawakuonekana tena. Sasa nikasema mtoto ashazaliwa na lazima tumlee. Kwa sababu ilikuwa ni
ni wa msichana wetu. Sasa msichana alipokuwa anakufa, anakaribia kufa, ambia watu mtoto akae na mamake kwa sababu hali yake haoni kama ni nzuri. Unaona? Sasa tukachukua jukumu baada ya kumzika na tukalea yule mtoto mpaka umri ilipofika sasa amekuwa mtu. Sasa anaweza nyanya yake anaweza toka nyumbani akaja huku Nairobi kwa shughuli zake akiwa ako na yeye. Sasa si ndio huyo anajiita babake akamuona akiwa na huyu nyanyake hapa Nairobi. Tangu hapo mamake amwache ni miezi miwili, hakutaka kujua ako wapi, anakula nini, wala hata simu. Unaona? Huyu mtu hakujali huyu mtoto kabisa. Sasa tukaona huyu kumbe haja yake ilikuwa ni bibi, si mtoto. Tukachukua jukumu ya kulea mjukuu wetu. Tukachukua jukumu kabisa. Bila wasiwasi yoyote. Wewe pale kotini, pale nje ya koti, wewe ndio ulikuwa uso wa familia ambayo inapitia magumu hadi machozi yakakutoka pale wakati mtoto alikuwa anawalilia. Kufikia hapo kiasi cha kwamba machozi yanatiririka ya mwanaume ambaye ni mzima kabisa. Ni uchungu ulioje wakati mnatenganishwa na huyu mtoto? Kwangu mimi ilikuwa ni kama hata nianguke chini pale kotini. Wakati yule mtoto alikuwa analia kwa machungu mingi sana, akilia babu, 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 mam. Sasa anavutwa kwa nguvu akiwa ameshikilia nyanyake. Mimi nilihisi nikana kwamba nimekufa nusu. Ukaniona ninatoka machozi kama mtoto. Kwa kilio cha yule mtoto alilia pale. Ndio chungu ilikuwa inanifanya nitoke machozi. Akilia babu, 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 mam, na anashikilia huyu nyanyake kwa nguvu. Nilisikia uchungu mingi, hata leo bado nahisi hiyo uchungu moyoni mwangu. Kitendo kile kilitendeka pale kwa koti ndani ilikuwa ni ya kushangaza. Kwa mtoto mdogo kama yule. Nikaona hata kama jamani, si mtu uwe hata na huruma kidogo kwa mtoto kama huyu. Huyu ndiye anajua ni mamake. Tangu aachwe mpaka hapa amefika. Sasa hata ukimtenganisha huyu mtoto na huyu mama nyanyake, inakuwa sasa hata inakuwa inashangaza. Kwa sababu hajui wale watu. Wale watu hajui wale watu kabisa. Hajawahi kuwaona maishani mwake tangu mamake amwache. Anajua babu yake, yeye anajua huyu ndiye mamake. Ambapo hata saa hii huku aliko sijui ya katika hali gani. Na ndio maana unaona mpaka saa hii bado tuko hapa Nairobi. Unaona? Kwa ile machungu mtu anahisi, ukifikiria shida ile umepitia na yule mtoto mpaka pale amefika na vile analia akichukuliwa. Unaona? Hiyo ndio mimi unasikia ulikuwa naona natoka machozi pale. Ile kilio alikuwa analia pale akichukuliwa. Ndio kitu bado ananiuma mpaka sasa. Siwezi hata kwenda nyumbani bado. Hapa mlipo mmepewa pahali pa kupumzika na nani? Huyu ni sheme, anaita huyu ni kazini yake. Ndiye ametuambia tukae hapa kidogo tutulize mawazo yetu hapa. Tusiondoke haraka kwa sababu ile uchungu bado tuko nayo. Ndio maana akatukaribisha tusiende. Tukae tu hapa. Yeye ndiye anagharamikia hata kule kwetu hapa. Mnangojea haki ama mnapigania haki? Tukipigania haki, tunataka haki yetu, mwenye wanaweza kutusaidia tupate haki yetu. Kwa sababu kitendo kile kimetendeka kama tumenyang'anywa haki yetu kwa nguvu. Mimi naweza sema ni kwa nguvu, kwa sababu kama mtu aliwacha mtoto na kaenda, alafu mtoto anachukuliwa anapewa, hakuna gharama yote ameenda. Sasa hata kama ni mchezaji, si mtu uchezwa, anatuzwa baada ya mchezo. Huwezi tuzwa na hujacheza. Lazima hiyo umecheza ndio tuzwe. Sasa kama hujafanya kazi yoyote, hii tuzo unapewa ni ya nini? Kwa sababu sasa koti inamtuza yule mtoto. Hajafanya kazi yote juu ya yule mtoto. Sasa si uwe na huruma, hata hii tuzo unampa huyu mtu. Ni ya nini sasa? Hata mbinguni kule tunaenda kulipwa ile kazi tulifanya. Hatuendi kule kwa kuwa sisi tulikuwa tunaenda kanisani. Ile kazi tumefanya hapa ndio inatangulizwa kule. Sisi tutafuata
ile kazi tulifanya ndio tutakuta tumewekewa kule. Niko na swali. Tuseme kwamba mumepata mwelekezi ama mtoto mmepatiwa mumlee afikishe miaka 18. Sasa hapo mtakuwa tayari kumrelease kwenda kwa ile familia nyingine? Kabisa. Kabisa. Hatuja kataa. Sisi kile tunalilia ni ule mtoto usalama wake. Ndio kitu tulikuwa tunalilia. Kwa sababu ni mdogo. Sasa akipeana kwa mkono ambaye hajatoka naye chini, utaminije wale watu? Huwezi kuamini mtu ambaye hajaanza na chini na kitu ama hajaanza na yule mtoto chini. Kitu anafanya kudakia juu. Utaaminije yule mtu kama ataweza kulinda yule mtoto ama kusimamia kikamilifu? Kwa sababu hata kama anateswa pale, huenda kawa mtoto hata sema, na hata yeye mwenyewe huyo anajiita baba pia pengine hataweza kutatua ile shida. Hataweza kutatua ile shida kulingana ile taruki niliona pale kwa kodi saa ile walikuwa wanapewa mtoto. Yule mama alikuja akadandia yule mtoto, nikajua kwamba huyu mama anaenda kutesa huyu mtoto. Kwa sababu ni yeye ndiye alikuja akachukua yule mtoto kwa yule mama kwa nguvu. Lete huyu mtoto hapa. Lete huyu mtoto hapa. Sasa nikasema kama huyu ndiye anaenda kuishi na huyu mtoto na tabia kama hii, huyu mtoto ako mashakani. Ako mashakani. Tueleze yale mahitaji ambayo mmekuwa mkishughulikia kwa mtoto. Mtoto, kila kitu kwa yule mtoto ni sisi. Tangu aachwe ni sisi. Hakuna hata ndururu ya yule mtu imekuja kwa ajili ya yule mtoto. Ni sisi ndio tunachukua. Sinakwambia hata simu, hakuna hata simu yake. Sasa yule mtu hakuna kitu anadai hakuna kitu anaweza kujivunia kwa yule mtoto. Kwa sababu hajagaramika chochote. Hajui uchungu wa yule mtoto. Yeye alizaa na ni basi. Na akaachana na mambo hayo, yeye akaoa na akaendelea na familia yake. Hakuna bibi na watoto, yeye anaendelea. Yule mtoto hata alikuwa amesahau na mambo yake, kama sio kumuona hapa Nairobi na nyanyake, hata angeshughulika. Yeye amefufuka fikra kwa kuwa ameona mtoto akitembea na nyanya yake. Ndio inaonekana kuna mtu akamwambia yule ndio yule mtoto wako. Unaona? Ndio sasa anaanza kujua yule mtoto. Ombi lako ni gani? Mimi ombi langu naomba kwa wasani wanaweza kutusaidia. Yule mtoto turegeshewe. Tumlee, awe na ufahamu wake, afike umri. Kama atataka sasa amchukue. Kwa sababu sisi tunatetea yule mtoto maisha yake. Na si kwamba hatuwezi kumlea. Tuna uwezo wa kulea yule mtoto kamili. Tuko na uwezo kwa sababu tunalima, tuko na mashamba ya miwa. Zinatuletea mamilioni ya pesa. Sisi si maskini ambao tunaweza shindwa na kulea yule mtoto. Na ni yeye tu sasa ndio mtoto pale. Sasa uko na watoto wako ni wangapi? Nilikuwa na watoto 5. Lakini sasa wengine wameenda wengine wameolewa wameenda. Sasa huyu ndio msichana mdogo, huyu alifariki. Yeye ndiye alikuwa msichana mdogo. Sasa huyu mtoto wake ndiye tumebaki naye pale. Umefanya vizuri kusema kuna wale ambao wameolewa. Unajua bwana zao, umekutana na wao, wamekuja kukuona? Wamekuja wakaniona. Na huyu hamjawahi kutana? Hatuja kutana. Wala hatujuani. Na tena yeye ni mtu mjeuri. Hata usiku ile wamekuja kuchukua huyu mama, nikamuita na nikamuuliza, kijana, sasa hii kitendo unafanya wajua hakifai. Kwa sababu mtu alikuzalia msichana na ikafika umri kiasi cha kwamba mnaweza kuzaa naye mtoto. Si vizuri kufanya hizi vitu unafanya. Unastahili iwe tukae tuzungumuze. Ili tuone vile tunatatua hii maneno. Sasa kule wanakimbiza haya maneno ni kama wewe una siri nyingine fiche. Ndio maana hutaki kujitambulisha nyumbani, hutaki tuketi tuzungumuze. Sasa sijui lengo lako ni nini. Ambayo inafanya sasa wewe unataka tu mtoto. Tena ananiambia mimi nataka mtoto. Mimi sitaki uhusiano. Unasikia vile ananiambia? Mimi nataka mtoto. Sitaki uhusiano. Mambo ya uhusiano wachana nayo, mimi sitaki. Sasa hata nikajiuliza, si jamani,
kama mtu anaongea jambo kama tena, nikamuuliza yule askari walikuja naye, wewe umesikia vile huyu kijana anaongea? Hataki uhusiano na mtoto, ndiye anataka. Sasa kile kiko nyuma ya haya maneno sielewi ni nini. Sasa alipokuwa amekataa, sasa nikasema, nikamwambia mama, sasa we kitu ufanye, kwa kuwa koti ndiye imetumana, hawataenda na mtoto peke yake, ambatana na mtoto, wewe uende, koti ndiye aende ampe. Koti ndiye aende ampe, kwa sababu ndio walituma na koti. Na hiyo barua, na tuwezi kataa, wewe ambatana na mtoto, ile shida utapata, wewe nenda tu, mimi nakuja. Hata siku naona tuko kotini, ndio nilikuwa nimefika asubuhi. Na wewe unajua pahali mtoto wako saizi? Sijui ya pahali mtoto yuko. Hata dakika hii sijui. Ndio maana unaona bado tuko hapa. Angalau tupate namna vile tutajua mahali mtoto yuko, na vile tutasaidika mtoto wetu, mjukuu wetu aturegeshewe. Kwa sababu bado ni mdogo. Okay. Bado ni mdogo. Pia wewe ungetaka kupeana nambari ya simu? Kabisa. Namba yangu ya simu ni 0718 160 396. Hiyo ndio line inatumika sana, 0718 160 396. Katika hii safari uamuzi ukaweza fanywa kwamba sasa mna alternate, yani mnabadilishana, mtoto wako kwenu kwa wakati huu, wakati mwingine ako kule kwingine, hiyo itakuwa sawa ama itakuwa namna gani? Sisi bora tuone mtoto wetu ama mjukuu wetu kwa ufupi, afya yake na maisha yake vile inaendelea. Hiyo ndio haja yetu. Okay. Kwa sababu akiwa salama, sisi tunasikia amani moyoni. Okay. Kama hivyo ndivyo mimi naweza sema. Asante. So asante Bwana Tobias na mke wako Mam Lilian. Tuna hope kwamba after have a conversation, yani kuwa na haya mazungumzo, mtapata mwelekezi ama mtu ambaye atakayewashika mkono katika kutafuta haki, vile nimesema, itakayowaridhisha, iridhishe mtoto na ile familia nyingine. Asante. Asante. Asante, nashukuru. Tuko family, we had to come and listen to the cry of this family after the drama that was witnessed outside Milimani courtrooms. And we are here just asking ourselves, how can we support this family? These are legal matters, issues to do with children rights. And I hope that we can work with them so that everybody is satisfied. My name is Kingori Wangeshi. This has been an episode of My Story right here on Tuko. Thank you for watching. Let's do this.